kati ya hii CV hii CV kama utaki kujichanganya na sisi kama vipi naenda zako sio? Niko na ukoo fulani mzima hapa. Yeah. Watu wa nguvu. Yeah. Wa Kenya. Watu wa fiao. Wa East Africa. Mambo mbaya ya. Mbaya by the way. Ni kama si video ni drama. Yote 9-10 ni kwamba sisi ndio number 1. Ni kama video. Eminem wenyewe wanatufuata sio? Full condition. Sasa nilipo pale juu kwa car wash. Nikaona gari ina come. Mazee, these people are just taking our everything. They are robbing us everything from the pocket. By the way, ni kama mvindio, ni kama drama. I saw them by the car wash. Friday nimetoka job, oh leo ni pare. Home naambia manzi, oh ni birthday. Akileta no